Asante sana waziri. Viongozi wote tafadhali tuketi chini. Mbele yetu tuko na vijana wa kutoka counties zetu 47. Vile waziri ameeleza, mpango huu wa serikali wa kutengeneza mafundisho ya kilimo biashara, imebidi tufanye kazi na washirika wengi ambao nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kushirikiana na sisi, kushirikiana na wizara ya kilimo, ili tuwape hawa vijana mafundisho. Umeelezwa ya kwamba tuko na vijana 18,000 kama hawa katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Leo tuko hapa na 2,500 kama kielelezo ya wale wengi ambao hawako pamoja na sisi, na leo wamefika hapa ili tuwape kibali rasmi ya kuungana na extension officers katika kaunti zetu kuwafundisha wakulima vile kilimo itabadilishwa iwe ni biashara na iweke pesa kwa mifuko ya wakulima wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza wakulima wote, sasa mko na jeshi kubwa hapa ya vijana ambao watawafundisha agri-prenuership, kufanya kilimo ambayo itaweka pesa katika kilimo na katika mifuko ya wakulima wetu. Na kwa sababu sherehe hii ya muhimu, kiini ya sherehe hii ni kilimo, mumesikia vizuri hapa haya mambo. Kwa hivyo, to all these great young people, the agripreneurs who will lead the charge, who will take the front line in mobilizing our farmers into agripreneurs, making sure that farming puts money in the pockets of our farmers and puts resources in our economy as they supply us with food security in Kenya. I am very proud to commission the 18,000 agripreneurs in the Republic of Kenya, and congratulations on successfully completing your training. Pongezi sana. Na nitakuja hapo nipige picha na nyinyi.